ni bora tu kae ukijua ile bond yenye iko kati ya mimi na Louis ni bond tu nyingine strong sana. Na hiyo ni bond yenye Mungu mwenyewe ameniletea. Father, mimi sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi Mungu alinipatia kipawa ya kuongea na kusikia marehemu mamangu. Father, hata kama wanasemaga ni moshene, mimi sina moshene. Na the same God ndo mwenye lileta Louis kwangu. Can you imagine the first time nilikuona Louis ilikuwa ni kwa ndoto? Hiyo ndo the first time niliona Louis. And then the next time mimi kumuona yeye sasa ndo tukakutana kabisa ilikuwa ni church. Mimi nilikuwa napita kwa hiyo nyumba. Nikasikia sauti ya mwanaume. Na hiyo sauti ilikuwa ya Louis. Ilikuwa ya nani? Sema kuchungulia. Nikajua kwani Maria siku hizi analeta wanaume kwa nyumba yake. Kuangalia hivi juu nilikuwa nataka nihakikishe. Kupatana na sura ya Father Ezekiel. Nyaugenya wewe, umbe itakuja kumaliza. Na kwa mimi mama si nimeaibika. Yaani nimetembea tu kwa hii barabara nikijiuliza Mungu, aki motion yangu siku nyingine itakuja kunieka kwa maneno. Ukiniangalia hivi mimi hata sitaki maneno. Homa imenishika na sitaki umbea. Sitaki umbea kabisa. Lakini wewe acha tawe nikuulize. Unajua kitu yenye imeniudhi sana? Ni kenye Maria alikuwa anaambia Father Ezekiel. Alikuwa anamwambia nini? Hatio mimi sijui nataka Louis. Sijui Louis Mungu ndo aliniletea. Sijui Louis tulikutana naye kwa kanisa, nilikuwa ni kwa ndoto nikaona Louis tumekutana kwa kanisa. Nyaugenya hapo hapo. Louis na kanisa ni wapi na wapi? We mama. Si wotange tu kuingilia maisha ya watu. Wewe ukienda kanisa, kuna mtu anakujanga na kufuata na kuambia tuende kanisa nikaone kama umeenda kanisa. Kila mtu anaombaga Mungu kivi yake. Sasa na mimi kichwenye tu nimeangalia hivi baka nikasikia tu inaniudhi, sijui inanifanya nasikia aje. Father Ezekiel, kwa nini wanashindwa kusaidia Maria? Maria anahangaika huku na huku. Ukiangalia hiyo kanisa ya Father Ezekiel, sadaka tu haikosangi kufika milioni mbili. Na hiyo ni Jumapili mo? Jumapili moja. Nyaugenya, ulijua aje? Wewe umeyaipita kwa hiyo kanisa hivi kwa nini hizo gari huwa zinasimama hapo? Hizo gari nakwambia hata ukiangalia tu hivi gari unajua huyo mwenye hiyo gari ametembea na karibu 500,000 kwa mfuko tu. Hiyo ni ya Jumapili moja na ujahesabu fungu la 10. Na kweli Nyaugenya hakuna probox hapa. Kenye inanishangaza kabisa ni ati Father Ezekiel anakujanga tu kwa Maria kumpatia tu mawaidha. Oh, tuombe Mungu. Oh, Mungu atatusaidia, Mungu atakuponya, Mungu atakusaidia. Na yeye mwenyewe kama mchungaji. Haizi chukota 200, 200,000 afungulie msichana hata kama ni kibanda ya manguo. Leo umeongea. Zaidi ya wanawake 10. Imagine. Ha? Ati mtoto amekuwa mgonjwa Maria anatapika, sijui mara joto, sijui mara nini. Father Ezekiel na Sister Teresia hawezi chukua mtoto ampeleke hospitali. Ha? Na hizo sadaka zote wanapata. Wanaenda tu kwa chemist, wanamnunulia Paradoy na paracetamol. Ati auguze machungu. Ha? Hawamsaidi. Wale watu hawasaidi. Matajiri hawasaidi, kumbe hata fadhali maskini tu. Juu utampea kibaba cha unga atashukuru. Yes. Hey. Mimi nakwambia Shifra. Wacha tu nipambane na hii kanisa yangu ya ADC. Hawa ni watu wenye nikipata shida wanakuja wananisaidia hata kama ni kidogo. Ndio nakwambia tembea angalia sana mahali penye unaenda. Angalia sana. Angalia sana mama. Yaani leo hii gazeti tunasomaga leo umenifunza vitu mingi sana. Leo Maria wetu ako na shida, ako na shida. Yule msana basi anatabika. Si ninawashwa. Na hata sijakupea the exact news 411. Niambie. Hey. Nipatie gazeti mpya. Hey. Maria hana mimba. Hey. Unamaanisha nini? Hey. Nyaugenya anakuanga mbele. Na kuoga na news kama rori ya makaa. Wanasema ati ni food poisoning. Sumu ndani ya chakula. Uongo. Hiyo si food poison. Huyo atakuwa ni Rufina. Hey, nilijua. Nilijua ni Rufina kabisa. Rufina atakiegu msichana mambo mazuri. Nilikwambia huyo mwanamke Rufina si mwanamke mzuri. Ukasema ho. Nini? Nini? Sasa unaona? Mimi. Usiniekele zini kasema ho. Wewe ndo rafiki ya Rufina hivi. But huyo mama simuamini. Hata ukiona tunaongea naye na kwaga nampimia na nilikwambia. Sasa habari ndio hiyo.
Lakini sasa, hii maneno yote tumeongea hapa. Wewe ukiona Mr. William, ni kama hataki kusaidia huyo msichana. Juzi nimeona ati anakuja sijui anafanya renovation hapo kwa hiyo nyumba ya mabati. Si atoe huyo msichana hapo ampeleke huko Runda, sijui ni Karen, sijui ni wapi. Ukiangalia Father Ezekiel, kwa hizo sadaka zote wanapata. Plus fungu la 10, hawamsaidi. Rufina ndio huyo anataka kumuua. Sasa si ni mimi tunawahi mbaki tumsaidie. Na kweli Nyaugenye itabidi tumsaidie Maria. Ama hata wewe twende tumuongeleshe umpatie kazi kwa hiyo salon yako. Si ndio? Tukifikiria kutafuta pesa ya chama ikiingia tu hivi pap. Tuone kama tutamfungulia kazi ya uze, kwa anauza kahawa ama kwa anauza nini. Si ni sawa? Twende. Shida wingi ya shida bila woni. Si mtata wala mkubwa wote shida o. Kila siku shida shida haishi mpaka siku ya mwisho. Unaona? Hii wimbo inanikumbushanga mbali sana. Nikikuwa na huyu Rufina, hakuna kitu kibaya kwa hii dunia kama shida. Shida haiwezi isha mpaka siku ya mwisho, labda ujikwamue. Na ndio naona mimi nang'ang'ana na kijana wangu Silas. Tuone vile tunaweza tukajitoa kwa shida. Yule mtu anaturudisha nyuma ni mtu mmoja tu, huyu mama yake Trufina. Zaidi tumekuwa tuko mbali sana. Hiyo ikanikumbusha. Ulikuwa umeniambia ati Silas juzi amefuata Magi, akaenda mpaka kwao kwa kina Magi. Nini ilitokea? Sisi tulikuwa tumetulia beza hapo hivyo na kinafalika kawaida yetu. Unajua maire yetu hapo hivi. Saki kiasi tumecheki Silas ampita hivi na Magi. Unajua Magi ni mtu wake, sisi tunajua ni mtu wake. So ameenda hivyo kwa kina Magi. Kiasi hivi tumetulia, Silas amerudi teke. Amepita. Cheki kumbe ni mama Magi anamtuambia. Mama ya Magi anakimbiza kijana wangu Silas. Si unacheki. So Silas kucheki cheki hivi, akapata mapicha za Magi na Tekno. Na Tekno. Unataka kumaanisha Tekno? Na Magi walikuwa wanacheza Silas. Sasa ndo nakwambia. Tekno na Magi walikuwa wanacheza saa. Wanacheza Silas. Sasa Silas ametambua na madha Magi juu. Unaona? So yeye akoneza mwambi, akoneza mwambicha. Alafu sasa kitu funny. Hiyo boli ya Magi hata si ya Silas. Ni boli ya Tekno. Mimi nilikuwa nakwambia. Unajua kijana wangu ni mrefu sana kuliko mimi. Sababu najua amechanganya kile mama yake na yangu, amekuwa mrefu sana. Hakuna kijana mrefu kama Silas. Sasa ndio nilikuwa nakwambia. Silas alikuwa tu lazima. Mimi nilikuwa najua tu hakuna mahali anaweza enda na huyu msichana Magi. Magi na mama yake na Rufina wamedanganya, wanasanyana pamoja. Wanataka kuframe kijana yangu. Na unaona kijana yangu anatumia wapi akili? Sasa saa hizi nafikiria mpango yangu sasa imeingia straight. Unaona? Si alikuwa Silas zinatakana awe Venesa. Sasa ile kitu mimi naenda kufanya kama baba yake mzazi. Unajua mimi sijawahi kuambia. Hii ni siri na kuibia. Unajua wakati Silas amekuwa upande ule, mimi nimekuwa namshukulikia kama mzazi wake. Chini ya maji kuna tupesa kidogo nimemwekea. Sasa nataka kwenda kufanya nini? Naenda kuchukua hizo pesa saa hizi. Naenda kununulia Venesa nguo ya harusi. Mimi ndio napanga sasa harusi officially. Mama yake akikuja na timu ya Stakeman yake, naenda kumbaye nguo ya harusi na nibaye Silas suit ya harusi. Mimi ndio napanga harusi sasa hii. Unasikia? Sasa wewe unajua mali pete naweza tukapata hiyo nguo sasa hii mpya. Mpya. Aye, niko na mori wangu mzae. Anauzanga vitu hatari bana. Zake si local, zinatokanga Thailand. Ma wedding gowns hatari, baka masuti. Hatari mbaya. Naweza pata suti yenye inatoshia Silas. Ai. Kali. Kwanza kuna wedding gown nyingine nilikuwa nimeicheki. Inaweza tosha Venesa mbaya. Wewe unasema una mado. Weka una mado wewe tu ishie tu cheki. Itatosha Venesa? Ai mbaya. Huwezi kosa hapo vitu kali kali. Okay, sasa sawa. Niko naingia hapa kwa nyumba yangu. Naona hapo chini ya hiyo mbao zenye na kwanga nimelala hapo. Hapa chini nimechimbia shilingi 1077. Naenda kuchukua hiyo sahi. 1077 naenda kuchukunulia nguo. Twende. Hee baba, karibuni, habari yenu. Hee, karibuni tena kwa Maria Remix. Ndio huyo mimi amerudi. Na nawapenda sana na nawakaribisha tena. Na mkitaka, angalia Citizen TV kila jioni. Saa 1:30. Na familia yako yote. Na angalia nyinyi yote mpaka nguo na nguya. Kama ako karibu. Na familia musima. Na ukitaka, weka tena ng'ombe ndani.
Na wege punda, na chunga punda, aragonga wewe. Asiara kuku wako ndani na watch. Kuku wako ndani rayari. Na kuku anakaribisha nyinyi na anawapenda sana kwa Maria Remix. Wakiraka, kuna giru ya reda raroga hapo. Anairua segaraiba. Sisigaraibi. Alafu wakikisigaraibi yo, araroga kengele. Na apana ya ngombe kong kong, apana. Araroga kengele, anafinya. Sasa akifinya, ataona mpaka kumipisiru. Sisi ameka hapo ndani. Na anawapenda sana kwa support yenu. Tunawashukuru sana. Ara sijui ndawapea nini. Niwapea nini? Niwapea kuku ama mbusi? Anakuja na mbusi. Anakuja na mugu moja tu hapana kuja na mbili. Sasa, na anawakaribisha tena sana na mimi nawapenda na anawakaribisha. Na mkitaka tena, mubarikiwe mpaka kiataka kifika kwako anakimbia. Anachukua kifuli nne ndio uende ujenge kwako. Asante. He baba. Heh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